siku hii ya leo taka nikaongea na mtu taka nikatie mtu moyo nika mtu e, usikanungunike tena usikanungunike tena kaa katika mahali pako buongea tukimoyomoyo polepole jirani mwambie usikanungunike tena ongea e, nayetu hata akijifanya kama hasikimwambia tu usinungunike tena kaa katika pahali pako kwa hakika roho mtakatifu ameona kwamba watu wamenungunika sana na dipoza akatubariki siku ya leo tarehe ishirini na saba mech mwaka ishirini ishirini na mbili akatubariki na somo usinungunike tena kaa katika bahali pako je kunungunika ni nini kunungunika ni kutoa sauti kana kwamba haieleweki sauti ambayo haieleweki sauti ya chini ambayo haitoki hai kabisa kwa mdomo maneno ambayo hauna mtu isipokuwa ni wewe tu unaelewa ni kama kilio Hmm? kama kuomboleza kwa ndani kumaanisha kuna mambo yamekufata kuna mambo ambayo yamekufinyiria kuna jambo ambalo limekupata yule mtu yuajisemesha mwenyewe low tones in words that do not have real expression maneno ambayo haeleweki na kwa hakika mungu ametusikia na kama wanadamu kuna mambo tunapitia kila siku kila kuchao kuna mambo tunapitia na naleta huzuni yanafinyiria mengine ni maneno haswa ni mabaya matendo mengine ni mbaya lakini kwa nini mungu anasema usikanungunike usikanungunike Hallelujah. nataka mtu afungue biblia yake katika wakorintho wa kwanza kumi kuanzia mstari wa kumi kusomi mstari kama mine au mitano hapo 1 Corinthians 10 inthis 0nb 0 nb5 soma kwa kiswahili wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na mharabu basi hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kuto, kutu, kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani kwa hiyo anayejidhania ana ana kuwa amesimama na aangalie ang, asianguke Jalibu, tanu, jaribu mstari wa kumi na tano jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu ila mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustaamili haleluya hili ni neno la bwana akatazama ndani ya roho za watu kama vile ametutazama sizi akaona kuna manunguniko there are complaints within us akaona kuna kitu watu wangu wananungunikia nadipos akatupatia neno hili tulichunguze tulisikie tulisome tulitafakari na akatuambia nini jambo hili limeandikwa kwetu sisi kama mfano tusikafanane na wengineo ambao walinungunika kwa sababu kuna watu walinungunika mbele za bwana na mungu basi akatwambia kilichowapata hataki kitupate sisi amen kwa hivyo ni kama tahadhari anatuambia tusiwe kama wao na akasema kila jaribu kila jaribu abea jirani yako kila jaribu ikiwa litakuja likiwa limekulenga mungu analijua amelipima na anajua wewe uko na uwezo wa kulichinda hilo jaribu nataka unisikie vizuri sana hakuna mateso kisirani funjo chochote ambacho ni kacheche ambayo imekufinyiria ambayo imekukujia wewe ambayo haijapitia ofisi ya mungu na akaangalia akaona hii mtume wangu mtu wangu ameliweza diposa akaliachiria likukujie di wewe na anaendelea kusema nini mstari wa kumi na tatu hapo tumesoma ijapokuwa haya majaribio na chida zitakukunjia hazitakuja kukuharibu kumaliza wewe kwa sababu mungu yu pamoja nawe na ametengeneza kajia ametengeneza mlango yako ya kuponyokea ya, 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 ya. ninaona kama kuna mtu anapata naona kama mtu, kuna mtu anapata point kwa hivyo jaribu lolote limepimwa na mungu hakuna moja ambaye haijapimwa na mungu na kwa hivyo ni vizuri sana wapendwa tjtukaangalie kama binadamu usikajipime na mwingine don't compare yourself with somebody else usikajipime na mtu mwingine jiangalie we mwenyewe na ujue ya kwamba hili jaribu ambalo limenikujia mungu ameona amepima na amejua ya kwamba ninawezo, nina uwezo nina kapasiti ya kuchida hili jaribio however tunahitaji imani we need faith imani ni nini ni bayana ya mambo ambayo haonekani lakini yamo we need faith nahitaji imani pasipo imani hakuna kufurahisha mungu kwa maana aewai yote amwendeae mungu lazima amini yupo amini, lazima aamini yupo kumaanisha nini Jabu hili ambalo limekupata ujue mambo mawili ya kwamba mungu analijua amelipima jambo la pili kwamba ameweka kamlango yako pekee kipekee uponyoke lile jambo lisikakuinde lisika ikikuharibu like kumaanisha kwamba hakuna jambo litakuweza haleluya kwa hivyo hakuna, hakuna haja ya kusema naenda kujitia kitanzi naenda kujinyonga ili ilipusi kwa maana hukusikia sauti ya muumba wako usikaniambie kuna mambo mazito kuna mambo mazito lakini mungu anajua mungu anajua ayubu mambo yakamkujia biblia inaniambia vizuri sana ya kwamba alikuwa tajiri wa matajiri katika nchi ya magharibi kumaanisha ni nchi kama china japan maeneo yale the eastern alikuwa numbe very rich, very wealthy. upande wa mifugo ng'ombe kondoo tajiri tajiri mali tajiri wafanyi kazi tajiri kifamilia alikuwa na kaka seven sons na mabinti tatu wazuri wasupu wamewekwa vizuri na walikuwa na pesa every month wanakutana kwa moja wanafanya patipati pati. lakini siku moja ambia jirani yako siku moja shetani akajipeleka yeye mwenyewe kwa mungu akajipeleka yeye mwenyewe kwa mungu kama wana wa mungu akaulizwa na mungu je umemwona mtumishi wangu mwaminifu mtu wa maana ayubu akasema nimemwona mstari wa kumi tisa na kumi akaambia mungu huyo mtu hajaaminika kwako tu kwa sababu wewe ni mungu na anakupenda ni ile malimempee ni wale wa binti na watoto ni yule mke mzuri ni zile biashara zake basi ruhusa akaguse ayubu naye mungu akamwashiria aguze chochote lakini asikaguze roho yake siku moja tu amekaa ni siku eh, eh, siku tu amekaa tu mmoja ambaye ni mfanyikazi amekuja amekibia na hema hema he, he, he. amwambia gamia zote elfu tano zimeimbiwa nimimi tu nimebaki nikuletea ripoti mwingine anakuja. gamia zote zimeenda na mwarabu ni mimi tu nimebakia mwingine anakuja na hema kibia watoto wote wame moto ametoka mbinguni wamechomeka hamna mtoto hata moja mali yake yote ikaenda ikatitia kwa siku moja akawa hamna chochote akakaa amesononeka akavaa magunia akaanza kulia na kuomba kujipaka jivu akakaa vidoda majimbu ikaanza kutokea mwili wake shida sirani mke wake akamwangalia akamwambia wewe laani mungu ukufe uondoke baada ya kukaa na hii chungu akaangalia mke wake akamwambia wewe umeongea kama moja ambao wakaridayo watu ambao hawamjui mungu akaendelea kukaa katika mahali pake ambia jirani yako kaa katika mahali pako umeokoka kaa umeokoka haleluya umekombolewa kaa hapo hapo kaa katika madhabahu yako ikiwa we unafanya kazi katika madhabahu kama mwibaji ka katika madhabahu katika kama pahali pako pauibaji ikiwa we ni mtu wa media kaa katika hapo katika kamera yako ikiwa wewe ni mchungaji kaa katika pahali pako ayubu ikawa ako na marafiki wanamtembelea kuomboleza naye na hapa nataka na kutoa tahadhari ukienda kuomboleza na mtu usikamwambia nasikia. Na nasikia nasikia vile unasikia ni That's a lie. yule mwenye kuwa na na chiza na dia na, na, na maneno mengine ya kumfariji lakini mwambie na feel kama wewe usimwambie hivyo wakaja naye wkamboleza naye wakampatia maneno ya hekima nini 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 wakaperekana wakaperekana mpaka wakamwambia mungu hawezi ruhusu jambo hili likukujia wewe ni muovu imagine umekaa katika shida vitu vyako watoto kila kitu kimeenda kimetitia na mtu anakuja kuomboleza na wewe, God cannot allow this. wewe wewe umetenda dhambi mwisho mwisho ni mfufiche ikawa mungu akawageukia akawambia jobu ombea watu usipo waombea ni tawalaani na jobu akawaombea wakati aliwaombea kawabariki na akawafariji mtu ambaye alikuja kuomboleza yeye ikawa mungu amewambia waombee isiwe isiwe hivyo kwako hivyo kwangu unaenda kufariji mtu mungu anakuangalia nakwambia uko na shida sana kuliko huyu ebu akuombee akuekelee mkono akuombee kwa sababu wewe inaonekana ni kisirani wakati aleombea ya mambo yakabadilika akabarikiwa dabu akawa alikuwa nagamia miatano akapewa elfu akawa na makodo aka elfu elf, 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 tatu akapewa elfu sita watoto walikuwa na kumi akaregechewa wengine akawambarikiwa na biblia anaambia nini waliokuja watoto walikuwa wazuri beautiful good than the first kondoo ziliyokuja zilikuwa nzuri kuliko zile zilikuwa za kwanza gamia ziliyokuja zilikuwa nzuri kuliko zile za takaniongee na mtu ambaye anapitia katika hali ya ungumu kile ambacho mungu anaenda kukupatia kitakuwa kizuri kuliko kile ambacho kiliharibika maisha yako ambayo inaonekana kwamba ime, imeenda sege mnege inaenda kuwa mzuri sana kuliko ile maisha ya kwanza hera zako ambazo ulikuwa naona kama ni nyingi na zimeenda mungu aenda kukuinua katika levo ambayo hujaelewa wale ambao walikuwa amekudharau mungu anaenda kuwapinua alete wengi ambao watakudhamini na kukupenda wewe unaenda bahali kwa sababu uko na mungu Iduwa mkono sema mimi naenda mahali kwa sababu niko na mungu sema kama unajua mimi naenda mahali kwa sababu niko na mungu haleluya <laughs> unajua binu ya ni moja tu akitafuta aone mahali ambapo pana udhaifu hapo noana kanyanga na akikanyanga anakuwa kama ile ilisema niingize kichwa tu kichwa ikaingia mwili wote naye shetani anatafuta mahali kidogo tu anaingia na anapenya anakuwa nyeendie mwenyenchi hivyo kwako isio hivyo kwangu katika china la yesu ebu sikia wachakunongoneka hakuna kitu mungu hajui that is the hiyo ndio ujube yawezekana nizikahubiri sana siku ya leo lakini ujube wa leo Usika kubari, thank you. unanik si ati hakuna mambo ambayo amekufinya ambayo hayaja kufinya yamo nituubari hivyo yamo na tena sana lakini mungu amesema nini ijapokuwa yamo mungu ametengeneza jia yaye kuponyoka kwa hivyo yale mambo hayatakupata haleluya yatasikia tu ulikuwa hapa na umepita umeenda na baraka zako tukapiga yale mambo ambayo yamepangika kuzimu yani atakuta tu wewe umepita anauliza alikuwa hapa lakini ameenda Utakuwa wewe siavirabo. Hallelujah. niongee na mtu tuende moja kwa moja katika kitabu cha numbers. Numbers ni hesabu hesabu biblia yako iko na hiyo kitabu kinaitwa hesabu ni vitambo vile tano ambavyo ni vya mose hesabu tunaenda mpaka chapter ishirini na moja tusome mistari mitatu hapo In the book of Numbers, 21, verses number 4 to 6 <coughs> hesabu ishirini mstari wa nne mpaka wa sita wakasafiri kutoka mlima wa hori kwa njia ya bahari ya cham ili kuizunguka nchi ya edomu watu wakafa waka moyo kwa sababu ya ile njia watu wakamnungunikia waka mungu na musa mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya misiri ili tufe jangwani maana hapana chakula wala hapana maji na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu wwakauma watu wengi wakafa watu wakamwendea waka musa wakasema tumefanya dhambi kwa sababu tumenungunikia tume tume e, mungu na wewe tuombee kwa bwana tuondolee nyoka hawa basi musa akawaombea watu bwana akamwambia musa jifanyie nyoka ya chaba ukaiweke juu ya miti na itakuwa kila mtu aliyeumwa ataaitazamapo atai, ataishi haleluya bwana yesu naasifiwe watu wakaendelea kunungunika hapo juu tunaona wanatoka katika ushindi wameshinda eh, watu ambao walikuwa wa, wa wanapigana na wao na wakati wamewashinda wakaingia katika mji unaitwa holma Holma ni mahali pa ushindi victory na baada ya ushindi mkuu hapo ndipo mioyo yao ikafadhaika ikaanza kufikiria mambo ambayo ni ya misiri mahali walitolewa na musa na ushindi mkuu nataka nitahadhirishe mtu baada ya ushindi mkuu chetani anakupangia mambo ambayo yatakufinya yatakuchucha ushidi mkuu naye shetani anapanga mambo ambayo atakushucha kwa hivyo hiyo ni jambo nastahiri na kuelewa hebu sikia hawa watu walifanya nini walikinai chakula kukinai chakula ni kukinai neno la mungu the word of god kukinai yani wamekula sana chakula cha mana ambao walipatiwa desert. katika jangwa mpaka wamesema hii sasa tumeizoea sana hatuitaki tena hiyo ndio maana ya kukinai <clears throat> ili watu wanungunike huwa wamekinai jambo fulani kama kanisani ah, tumekinai mchungaji kila anakujaga tu na topic nahata nakuja na na ile kasuti yake moja tu tumekinai. yani umechoka hiyo ndio lugha ya vijana wamechoka kusikiza yule mtu mtuwalewanawajua tu atakuja tu arukaruke tu arafu unazoea Una neno la mungu na wakati mtu anazoea neno la mungu mungu mwenyewe hana habari naye tena na wakati walikinai neno la mungu ikawa nini walikuwa wamekufa moyo hopelessness kufa moyo wakristo wengi kwa sababu ya hii safari na mahali tumetoka ya korona na mpaka wa leo wakristo wengi wame, wamekufa moyo hata wengi simu zao ukiwapigia zile nyimbo ambazo ziko katika tuni ile inaitangwa nini ile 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 ukipiga ile inakuamkia upande ule mwingine unasikia ni nyimbo ambazo zinahitaji kuwa inahitaji kuwa na mtu ambaye ni wa dunia hmm? nipiga mwingine nikasikia maga okay, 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 okay. nikasema wewe, wewe. nitakupata sikuongea nikasima simu na nikampata mwenyewe nikamwambia sitawahi tena kukupigia simu kwa sababu wewe ni mchawi kwanini kama hapana kauka, kauka. Eh? kamah na wewe hizo nyimbo mmeweka katika simu zenu za rununu lazima uangalie ni nyimbo gani wacha kuweka nyimbo ambazo ni za upusi mtu wa mungu weka kaimbo kazuri hata nikichukua nikichukua simu nasikia kabla iogee nimesikia kuna mtu aamenimfariji ame, ame, upande ule mwingine haleluya hey. wacha kuweka simu nini nyimbo ambazo hazina maana hmm? hata voices zingine ataitakukamata yani kwani mnacheka kwa nyinyi ha haujapiga simu ya mtu upate hiyo mavitu eh? inaonyesha levo yako ya spirituality ya kiroho huyu mtu ako chini mungu atusaidie wapendwa tuache kunungunika tuache kukufa moyo hata mume ukikufa moyo wakati na u, u, nini safari ya doa yule mtu ambaye amekufa moyo hii doa haisimami kwa sababu amekinai mke wake hata mke akikufa moyo doa haiendelei kwa sababu amekinai mume wake inavujika mungu na atusaidie inua mkono wako akumesema baba katika jina la hisu kanisaidie nisije nikakinai neno lako kanisaidie niache kunugunika kanisaidie bwana nikatazame wewe mungu aishie kwa sababu utanisaidia piga hisu makofi haleluya ay mungu anasema nini wakati wana waisraeli hawakuona amewatoa katika mkono wa farau akawaleta katika waelekezea katika nchi imejaa sari na imejaa maziwa akafanya nini kwa sababu walimkinai akaashiria nyoka ambazo ni za moto wote ambao walijaa kunungunika wakaumwa na zile nyuka wakaumwa na zile nyoka wakaumwa na zile nyuka wakafa watu wengi sana inua mkono wako sema baba sitaki fa sidaake kofa kani sayidie ni yaase kunugu ni ka Yesu makofi haleluya lazima tuache kunungunika liwe liwalo lazima tuwase kunungunika tujue there is a God in heaven who hears our prayers kuna Mungu mgone ambaye anasikia maombi yetu pige Yesu makofi sio mjoba wako sio changazi yako kuna Mungu kuna Mungu na biadilani yako kuna Mungu kuna Mungu kuna Mungu ambaye anakujali haleluya tunaenda safari tunaenda safari na tumebarikiwa wapendwa tuko na mungu anatudhamini haleluya mungu akaashiria nyoka zikawauma wakafa wengi sana hmm? Let me talk to somebody ukiona mtu ambaye anaenda mbali mtu ambaye anataka kubarikiwa mtu ambaye doa yake anataka isimame vizuri mtu ambaye kanisa kama hii madhabahu anataka iendelee vizuri mtu ambaye biashara yake anataka ifauru ni mtu ambaye kiroho spirituality yake ameupdate ameiinua jambo la kwanza ni spiritual hata kula chakula ni spiritual

Wana, wanatembea ah, kila mtu anataka kila mtu aangalie chakula cha mtoto Nani ya mtoto abia yako wacha vaa vizuri e, hapo, hapo unapatia mtoto tu ndio mtoto anaona lakini huku town wacha kuenda hivyo mungu atusaidie wengine anavaa nguo ni vizuri ni nguo lakini inaonyesha ina kila kila history ya mwili yake kila mahali inaonyeshana aibu sema aibu e, aibu najua verse number 28 ukivaa vibaya mwanamke mwanaume akuangalie na akuzidikishe umemwangusha na wewe pia utatitia amkunielewa unavaa nguo vibaya mwanaume anakuangalia mwana mnapitana alafu anageuka anakuzidikisha umeanguka mwambie jirani yako vaa vizuri mwambie kabisa usiogope eh, situko chache mwambie vaa vizuri eh. piga yesu <coughs> makovi haleluya tunaenda bali mwambie tutapenya mwambie ndio tunapenya Hey. katika jino la yesu hey. unajua mambo mengine ambayo yanakukujia si yako ni god. ya god atakupigania chronicles 20, Second chronicles 20. Second chronicles 20 verse number 15 mtu anisomee kwa lugha yoyote hapo kwa haraka number 15

vita hii umeniinulia ni ya mungu haleluya waliokurushia mishare ya magojwa ya kisirani akarusha ma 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 maushawi hiyo siyo yako kwa sababu mungu anaenda kuinuka na kupigania vita haleluya unajua juda walioinukiwa na mataifa tatu wakawa watu ni wengi ambao wanakuja kuwapiga vita ni kama nzige ikawa hakuna kitu kingine wakaenda katika maombi ambia jirani yako maombi <coughs> wakaingia katika maombi na <coughs> wakati katika maombi mmoja akapata kuleta unambii akasema vita hivi vinavyoviona sio vyenu ni vya mungu mungu wetu atatupigania na hapo waimbaji wakachukua baragumu ntarubeta na vinumbi na vinanda vyote wakaanza kumtukuza bwana wakamsifu bwana wakamsifu bwana na wakati walimsifu bwana wale maadui wakapata kuchanganyikiwa ambia jirani yako kuchanganyikiwa mwambie tena kuchanganyikiwa mwambie kuchanganyikiwa wakachomoa zile panga zao wakaanza kuchijana maadui wakachijana waadui wakachijana maadui wakachijana waka wale wana waisraeli wana juda hawakupanda kufanya vita asubuhi yake walikuta maiti zimetapakaa katika jangwa yao ilikuwa ni kuchukua mali ya dhahabu fedha vyakula vinono soadi vitu vya vita wakarudi nazo wanaokupangia mambaya vita hii siyo yako mungu atakupigania vita usinungunike tena tulia katika mahali pako ambia jirani yako usinungunike tena Ka katika pahali pako inuka katika jina la yesu shalabakana masalabayandorobu shandararabasika jirani yako ka katika kwenye nafasi yako kuna nafasi yako Shalabara, barabara, barabara. mwambie tena k ka katika mahali pako kuna nafasi yako hiyo ngari unaitaka inakukuta pale pale katika mahali pako hiyo chamba ambayo unataka itakufuata katika pahali pako unafanya kazi ya huduma yule mke ambayo unahitaji atakukuta pale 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 yule bwana unahitaji atakupata pale pale unafanya huduma ya bwana kile ambacho nahitaji mpendwa kitakufata katika mahali pako pa huduba hinukabia bwana mimi nitakaa katika mahali pako pa angu pa huduma nitafanya kazi ya bwana nitamopo nitafanya floor ya church nitafagia kanisani nitaleta kurebecha kanisani nitatoa pesa zangu nisimame madhabahu ya bwana mahitaji nitafanya kazi nitatoa nita pesa zangu tezaznu nipate kununua kununuao ya kanisa mwabia bwanakanisa idi mwambie bwana kanisa idiwabwakanisa idishalabakanamariboya oh, Noroboria sichini nini wewe unanungunikia lakini bwana ameneta suluhicho siku ya leo uribayatarabayana kanungunike tena lakini ka katika pahali pako ambapo mungu ambapa munguagumkatia horibaya teririvekekekeketereke hasindirehendere mahakatarabaharetekia roho saya na ruturukuriaribakonamayato jakwara barakazaria roboso loloposayararabasikayalaba taka niongee na mtu taka mtu wa ma siku ya leo tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 222 22 horashalabayanza roho a bwana amesema nimekuondolea kunungunika borabashala b borabba inaendelea kukuombea wiki hii ili hiyo jambo ambayo imekufinya kiasi unaendelea kunungunika halitakupata tena endelea nyosha mkono wako rohoni upate yaliyo hai na ya ushindi kuribasika ikiwa ni magojwa ya mungu amekuponya ikiwa ni mahitaji ya fedha mungu ameashiria kwako ushindi uko upande wako waliokupangia mambaya watachanganyikiwa hakuna jambo mbaya itakukujia wewe wewe umefichwa katika damu ya mwanagondoa tulia kwenye madhabahu wachakundumunika ihara barabarabaramashanga wewe ambao unasikia unataka kuhama kanisa wacha kuhama kanisa kaa katika madhabahu mungu atakujaria wewe mungu atakukujia wewe o oh, rabaramaraba rabarama, shantara, shantararababoarebasha wekerea mkono wako wa kumi katika kifua shako baba na kushukuru kwa sababu ya mafundisho haya katusaidie oro oh, mtakatifu hatutanungunika tena hatutanung'unika tena katusaidie ili tujue uko nasi na utuashi sasa hata milele katusaidie ya kwamba katika kila jaribu umetengeneza jia ya rabababa na umeipima sante mfalme na kushukuru bwana na kushukuru bwana katika jina la baba la mwana